Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama stesheni ya kwanza inayokuwa kwa kasi zaidi. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Nami jina langu naitwa Fiona Kenga na hizi ni habari za upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Lakini aliye katika meza ya lugha ya ishara jina lake ni Faith Cheptile, lakini kabla hatujakupa taarifa mtazamaji, tungependa upate vidokezo. Asante. Waathiriwa West Pokot wapokea msaada huku viongozi wakiitaka serikali kuhamasisha watu wanaoishi katika maeneo ya hatari na kuwapeleka maeneo salama. Watoto wawili wenye umri wa miaka 6 na 7 mtawalia wamepoteza maisha yao kwenye mkasa wa moto. Kwengineko, serikali za kaunti zalilia kutokuwa na fedha huku nafasi ya mratibu wa bajeti kwenye serikali kuu ikisalia wazi. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi hapa kwenye TV47 runinga uipendayo. Katika habari za upeo wa TV47 unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22047. Mimi ni mwanahabari wako Paul Kirobi pamoja na mwenzangu Fiona Kenga. Karibu. Andamana nasi hadi tamati. Na viongozi kutoka kaunti ya West Pokot pamoja na Baringo wametaka serikali kuhamasisha watu wanaoishi katika maeneo hatari na kuwapeleka Kunradhi mpenzi mtazamaji, viongozi kutoka kaunti ya West Pokot na Baringo wameitaka serikali kuhamasisha watu wanaoishi katika maeneo hatari na kuwapeleka katika maeneo salama ili kuepuka visa vya mauaji yanayosababishwa na maporomoko. Wakizungumza katika shule ya upili ya Paro baada ya kutoa msaada kwa familia zilizoathirika na maporomoko na ambazo zimekita kambi katika shule hiyo, viongozi hao walisema baadhi ya familia zinaishi katika maeneo yanayohatarisha maisha yao zinapaswa kuhamia maeneo salama. Nasema asante, hata tumefurahi sana vile wameweza kuja kutusanya pamoja. Nashukuru hawa pamoja vile wameweza kutukuja kutusaidia saizi. Kuwapatia kama kuna settlement schemes. Kwa maana sasa hawa watu wako hapa ni refugees. Ni kama wale watu waliumia kwa sababu ya vita ya ukabila. Hawana manyumba, hawana chakula, hawana kila kitu. So ingekuwa mzuri kuwa serikali pia wakonzide watafutia shamba. Because si wengi sana, hata kama ni families 100, watafutie shamba vile walitafutia wale watu waliumia katika hali ya janga ya vita. Wewe irrigation scheme iko tu chini, ambao wengi ambao wameathirika wanapata kazi kupitia hiyo irrigation scheme. Na tumekuja kutoa pole zetu kwa wananchi wa eneo hili. Pia tumekuja na vyakula za kusaidia na nguo za kukimu wakati wa baridi kama mablanketi, ili kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika mahema maisha inaendelea vile ilivyopangwa. Na msaada yoyote ndio tunataka kama jamii ya Pokot. Na leo hatuna maneno mengi, ni kuja tu kulia na watu wetu, ile mkono kidogo tuko nayo ndio tumelete. Katika taarifa za tanzia ni kwamba watoto wawili wenye umri wa miaka 6 na 7 wamefariki katika mkasa wa moto katika eneo la Rangira mjini Kitale. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na kina cha taarifa hiyo. Mkasa huo wa moto unadaiwa kuanza mida saa 5 usiku, watoto hao wakiwa wamelala. Chanzo cha moto huo ukitajwa kuwa mshumaa ambao uliweza kuteketeza sehemu ya malazi waliokuwa wamelalia watoto hao. Recho Cherop alishuhudia mkasa huo. Jana usiku mwendo wa saa 5:53 kuliwaka moto kwa jirani ambayo ilisababishwa na mshumaa, ikateketeza watoto wawili na mali. Mtoto wa mwaka 7 na mtoto wa mwaka 6, kijana na mvulana na msichana, wote waliungua kaisha kabisa. Juhudi za majirani na familia kujaribu kuuzima moto huu ziligonga mwamba, huku watoto hao wakiteketea moto kiasi cha kutotambulika.
Kando na moto huo kuiwacha familia hiyo na makovu ya kuwapoteza wapendo wao, mali ya thamana isiyojulikana imeteketea, ikiwemo jokofu na vifaa vingine vya elektroniki. Tulipiga simu kwa watu wazima moto, wakarespond immediately. Na askari pia walifika on time, wakakuja wakajaribu kusaidia, lakini moto ilikuwa imesambaa kote. Miili ilikuja ikachukuliwa na maaskari. Miili ilipelekwa district hospital usiku mwendo wa saa 8. Kwa sasa miili ya watoto hao waliokuwa wamemtembelea nyanya yao kipindi hiki cha likizo ndefu ya Krismasi imehifadhiwa katika makafani ya mjini Kitale. Mkasa huo unajiri siku chache baada ya mkasa sawia kuteketeza gereji na maduka viuza vipuri mkabala na chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Kitale na kuacha wauza vipuri wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Ni mkasa wa moto uliositisha maisha ya malaika hao wakiwa na lala laitwa ngalijua, ama kweli unaibua masuala chungu nzima kuhusiana na ni vipi Wakenya watahakikishia watoto wao usalama. Boniface Barasa, TV47, Kaunti ya Trans Nzoia. Naam, asante sana mwanahabari wetu Boniface Baraza kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Naam, huku mjadala wa ripoti ya BBI unapoendelea kushika kasi, baadhi ya viongozi wa bonde la Ufa pamoja na maeneo ya Elgeyo Marakwet, Gavana Alex Tolgos wametangaza kuwa wanaunga mkono ripoti ya BBI. Kwingineko, wa vijana kutoka shirika la African Youth Trust wamechukua jukumu la kuwahamasisha vijana kuhusu ripoti ya BBI. Huyu hapa Joshua Onsare na taarifa hiyo. Baadhi ya viongozi kutoka bonde la Ufa wakiongozwa na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos, aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto na viongozi wengine wakihutubia wanahabari katika hoteli ya Sarova jijini Nairobi wametangaza kuwa wanaunga mkono ripoti ya BBI. We throw our weight as a region fully behind the BBI report as it forms a basis and framework for Kenyans of all walks of life. Aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto aliwataka viongozi kujiepusha na siasa ambazo zitaaibisha taifa hili, huku akisema ajenda ya BBI ni mwafaka kwa wananchi. Ensure that our politics is not destructive and that our politics is not based on issues that are shameful, like which part of the country you come from. Mwanabiashara na aliyewania ugavana katika uchaguzi uliopita katika kaunti ya Uasin Gishu, Bundotich Buzeki, alisisitiza kwa kusema kuwa wakati siasa zinageuka na kuwa vita, vijana ndio huumia pakubwa, na akaapa kwamba ataungana na viongozi kuhakikisha agenda ya BBI inatekelezwa kikamilifu. The persons who have paid the brunt of lack of cohesion and a winner takes it all election are young people. I feel pained that there are young people who will exit the stage of life without never having to see prosperity in their lives. Kwingineko, kundi la vijana liitwalo Africa Youth Trust limezindua mpango wa kimkakati ya kufafanua ripoti ya BBI katika hoteli ya Heron jijini Nairobi ili kuisambaza kwa rika la vijana nchini ili waweze kuelewa vipengee ambavyo vinawahusu kwa minajili ya kufanya maamuzi yaliyo na faida kwao. Unpacking the gains to the youth as contained in the report, simplifying the same to target groups within the youth fraternity, and engaging various interested stakeholders in conducting nationwide civic engagement forum. Baadhi ya vipengee ambavyo vinawahusu vijana katika ripoti hiyo ya BBI ni pamoja na ujumuishaji, kuwapa vijana walio na biashara muda wa kulipa ushuru, anavyoelezea Edgar Kosgei, mmoja wa wanachama wa kundi la AYT. Minimizing taxation for new and small businesses by giving them tax holidays. This is just a highlight. And the last one that I just want to highlight is the BBI also is recommending that we invest in special talent from developmental stage. Kundi hilo ambalo lilianzishwa mwaka 2005 na linaloendeshwa na vijana waliojikita katika sekta mbalimbali na vilevile kutoka vitongoji vya humu nchini limewataka washikadau walio na nia ya kuwafaa vijana kujitokeza na kutetea mambo ambayo yatawasaidia. Ruth Ambogo anaeleza.
Africa Youth Trust, on behalf of the youth, is calling upon stakeholders in the youth sector, private sector, public sector, religious and civil society groups to onboard this initiative for the interests of safeguarding the youth agenda in the country. Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare. Tume ya EACC pamoja na wadau wengine hii leo waliandaa warsha hapa jijini Nairobi ili kuwapa wananchi nafasi ya kusoma mswada unaoangazia watumishi wa umma kupata faida za uzeni. Na wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali walitoa maoni yao kuhusu rasimu hiyo, huku wengine wakipendekeza mabadiliko. Mwanahabari wetu Samuel G. Wainaina na uketwa taarifa hiyo. Ni warsha iliyoangazia kuwapa wananchi nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mswada unaolenga watumishi wa umma wanaopata faida za kibinafsi kutokana na vitendo au maamuzi yaliyofanywa kwa uwezo wao rasmi, au maarufu Conflict of Interest Bill mwaka 2019. The EACC is part of the task force team that is coming up with the bill. And perhaps if I can give you a bit of background, way back in January 2019, at the Bomas of Kenya, you recall there was an anti-corruption conference, and during that conference, His Excellency the President singled out conflict of interest as a big problem in terms of managing integrity and anti-corruption in public sector. Wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusu rasimu hiyo, huku wengine wakipendekeza mabadiliko. So clause 8B, where the bill uses the term, the phrase, a private interest can reasonably be perceived to impair or influence the official's ability, blah, blah. My question there is on reasonably perceived. Perception is relative, so it can lead to ambiguity. I think that is an opportunity for conflict of interest to also arise. So personal staff needs to be defined to avoid ambiguous or abuse of the term personal staff. The people implementing also their public officers. So they should be able to address the issue of perception, because if we handle a public officer like we are chasing somebody, then we lose it. Swala kama vile watumishi wa umma kupata zawadi kutoka kwa watu binafsi au mashirika likidaiwa kushawishi uamuzi wa watumishi hao. Pia iwapo mtumishi wa umma atakisiwa kuhusika na yale ambayo yanaelezewa kuwa hatia ndani ya rasimu hii, basi hatakuwa na budi ila tu kusitisha shughuli yake ndani ya ofisi ili kuwapa maafisa wanaokabiliana na ufisadi kufanya uchunguzi. Hii ikiwa ni rasimu ya kwanza ya mswada huu, ambapo kuna sehemu 5 na kila sehemu ikiwa na vifungo kadhaa. Leo ikiwa tu ni siku ya kuwashirikisha wananchi, wale ambapo kuna wale ambao wametoa mapendekezo, wengine wakitoa maoni tu kuhusiana na rasimu hii. Nikiripotia TV47 kutoka KCC Nairobi, jina langu ni Samuel J. Wainaina. Na msafi kabisa mwanahabari wetu Samuel G. Wainaina. Kwingineko ni kuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu amepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kukosa kuwasilisha stakabadhi za matumizi ya kaunti hiyo. Kuna madai kuwa stakabadhi hizo ziliweza kuteketea katika moto. There is no way this committee can be ambushed with volumes of documents on the morning of a hearing. But we get the impression that probably this is the outcome that you planned for all along. Baada ya kukosa kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusu wasibu wa fedha za umma kwa mara 3 mfululizo, gavana wa Kitui Charity Ngilu hii leo alisalimu amri na kufika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang. And Governor Ngilu, this committee shall fine you 500,000 shillings for having appeared but not bringing the documents that were required of you in our various correspondences of 12th of March, 11th of June, and in the newspaper adverts. Dakika chache baadaye cheche za maneno zilianza kutamba, huku Ngilu akikabiliwa na kibarua kigumu kuelezea sababu za kuwasilisha stakabadhi asubuhi ya leo, licha kuhitajika kufanya hivyo siku 14 kabla ya kufika mbele ya kamati hiyo kwa mujibu wa sheria. If you were to appear on Tuesday,
and you sent apologies. At the very minimum, we would have expected that those written documents, written responses would have arrived on that day. There is no way they can arrive today on Friday in the morning, 3 days later. We have made the ruling. Yes, but there is no letter before us. You are talking of imaginations. No. And we are not going to engage on matters that are not before us. Ni jambo lilozua maswali makali miongoni mwa maseneta wakihofia huenda uongozi wa kaunti ya Kitui unatafuta njia ya kuficha ukweli baada ya madai ya moto kuteketeza baadhi ya stakabadhi za kaunti. Now, when there is no brief from the Auditor General, there is no brief from our Secretariat, we will just be doing what you are saying, Chair. We will be ticking boxes that the county government of Kitui appeared. And that is not justice to the people of Kitui. That's my submission, Chair. If at 15% you're getting 9 billion, at 35% you'll probably be getting 20 billion. If you cannot account for the 9 billion now, will you be able to account for the 20 billion then? Mwenyekiti Seneta Moses Kajwang' akitoa uamuzi huu ameweka wazi kuwa fedha za faini hii hazistahili kutoka serikali ya kaunti Kitui bali kwa mfuko wa gavana. This fine may be paid to the clerk of the Senate, and this fine shall not be paid by the county government of Kitui. This is a personal charge to Governor Ngilu. The next date of appearance shall be by way of summons. We'll have to look at our calendar and we'll have to decide what would be the best date, because I don't want these members to be sitting here on Fridays and then a governor comes without documents and then we waste all the other opportunities that we had for the day. Kwa upande wake Gavana Ngilu amesema kuwa ataandika barua kwa Seneti ili kupinga uamuzi huo kwa misingi kuwa maafisa wake waliwasilisha stakabadhi husika kabla yake kufika mbele ya kamati hiyo siku ya leo. But here, what we are being asked for here is come with, not sent before you come. And it is here. It is coming from you. And therefore, I do not think it is fair for you not to acknowledge that you also said it. Kaunti ya Kitui ni mfano bora ya jinsi kaunti mbalimbali zinavyoendesha shughuli zake haswa katika matumizi ya fedha. Sasa matumaini ya wenyeji wa Kitui yakisalia katika kamati hii ya uhasibu wa fedha za umma katika bunge la Senate kuona kwamba wanafahamu kweli jinsi fedha zao zinavyotumika. Elizabeth Mutiko, TV47, Majengo ya Bunge. Na baada ya taarifa hiyo ya Ngilu matatani, ndiyo taarifa ambayo inatupeleka katika muda mfupi kidogo wa mapumziko. Mtazamaji, usiende mbali wala usibanduke. Lakini kumbuka, kabla hatujaenda katika mapumziko, unaweza kuwasiliana nasi kwa kutuma arafa kwa 22047 ama unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia kwa mtandao wetu wa Facebook ambayo ni TV47 Kenya. Kwa mtandao wa Twitter ni @TV47KE, #upeo wa TV47 @Fiona Kenga @Fiona Kenga K. Fiona K. @Pau Kirobi. Kwa sasa tuelekee katika mapumziko mafupi. Asante sana. Twende sasa. Nipe countdown. 2, 1. Subiri kuona iwapo suluhu la kudumu litapatikana kupitia mahakama hii ya upeo. Hapa ni mjini Meru. Tupo katika eneo la Wetevia, kaunti ya Kiambu. Hivi leo tuko Nairobi Cinema. Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
usiwache hiyo dream ipotee. Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele. Mabadiliko haya yangali yanazua msuke baina ya washikadau. Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa. Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya. Tutaingia kwenye mapumziko kidogo. Safi. Na hii mpenzi mtazamaji ndiyo TV47 macho na sauti yetu. Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya upeo wa TV47. Ndege yetu inaendelea kupepea angani. Naam, kama ulivyoambiwa na mwenzangu Paul Kirobi, hizi ni habari za upeo wa TV47, tuendelee kumakinika nasi. Mamlaka ya usafiri wa KCAA ikiongozwa na meneja Gilbert Kibe wametoa uhakikisho kwa wananchi, hususan ndege ambazo zimekuwa zikianguka kuwa wanajizatiti kutathmini ubora na warubani ili kuzuia maafa zaidi. Mwanahabari wetu Zablon Mashari anauketwa taarifa hiyo. Baada ya ajali za ndege kushuhudiwa katika viwanja mbalimbali humu nchini, na hivi karibuni ndege ya Silverstone kuangusha gurudumu na pia kuhusika na ajali katika uwanja wa ndege wa Wilson, sasa mamlaka ya KCAA imejitokeza kutoa uhakikisho. Akizungumza na wanahabari, meneja wa mamlaka hiyo Gilbert Kibe amesema wameweka mikakati mwaka huu, ikiwemo kuidhinisha ndege zitakazohudumu nchini na kutathmini ubora wa rubani wa ndege kama njia ya kuimarisha usalama wa abiria. This airspace is safe and secure. KCAA ensures aviation safety through undertaking 3 key tasks, which is certification, licensing, and authorization and approvals, and surveillance and enforcement is guided by the Act and its associated regulations. Wakati huo huo, amesema kuwa wanadhibiti kamera aina ya drone dhidi ya kuingia humu nchini, na kama itaruhusiwa lazima ifuate sheria. In March of this year, an announcement was made that to inform the public that drone operations in Kenya are illegal. And the reason for that is that we do not have regulations to be able to manage and oversight drone operations in the country. Kwa upande mwingine, amesema operesheni katika uwanja wa Wilson umesitishwa ili kufanya ukarabati, haswa njia zinazotumiwa na ndege baada ya malalamishi kutolewa kuhusiana na hali mbaya ya uwanja huo. Kibe ameongeza kuwa wataajiri wataalamu zaidi ili kufanikisha na kuimarisha utendakazi wakati wa dharura. So what we need is to add more inspectors to be able to do more effective surveillance programs, because like I say, we've got over 70 operators, we've got over 10,000 licensed personnel. We need to ensure that all these people are not violating the regulations. So Zablon Masharia, TV47, Nairobi. Naam, tukitoka katika jiji la Nairobi kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Bungoma, ambapo mamia ya vijana kutoka eneo bunge la Kandunyi, kaunti ya Bungoma, wamejitokeza mapema hii leo kujaribu bahati yao kwenye zoezi la kusajili makurutu kujiunga na kikosi cha jeshi. Zoezi hilo limefanyika katika uwanja wa ndege viungani mwa mji wa Bungoma, likipania kuwapa vijana fursa ya kuhudumu vitengo vya usalama vya jeshi kutoka divisheni zote za Kandunyi. Ni zoezi ambalo miaka ya awali limekuwa likifanyika katika uchanja wa Kandunyi, ila kutokana na ukarabati unaoendelea ili walazimu wasimamizi wafanyia katika uchanja wa ndege viungani mwa mji wa Bungoma. Kwa mujibu wa msimamizi wa zoezi hilo, Kanali Mwangi, hii leo waliipania kuchagua vijana wenye uwezo na vigezo vyote wanavyohitaji kutoka divisheni zote za eneo bunge la Kandunyi. Vijana representative ambao watakuwa kwa kila division, tutaweza kuchukua
watu ambao watahusishwa kwa hii shughuli. That means that we will take for every division we'll have a representative group. So there's no division that will be left out of the 3 divisions that we have in Bungoma East. Wasichana pia wako kwa zile slots ziko, so tutaweza kuchukua kwa wale ambao wanapatikana. So hata wale walikuja kwa uwanja pia ni wachache, so lakini tutaweza kupata wale ambao tutatarajia kupata kwa siku ya leo. Hata hivyo, Mwangi amesema walikuwa wanatafuta vijana waliosomea somo la fizikia, ila wakawa wachache, kwani hii ingewapa fursa ya kuhudumu katika vitengo tofauti. The only challenges I've got so far is that we are not getting people who have done physics mostly, which is a requirement for technical training in the KDF. But however, we'll be able to take the ones who are there, but maybe encourage the youth to be able to study physics and study the requirements, the required subjects for the training, for the technical training. Kadhalika, kulikuwa na fursa kwa vijana waliohudumu awali katika kikosi cha jeshi na wakataka kurejea, pamoja na wale wa huduma ya vijana kwa taifa NYS kusajiliwa. Tutaongea numbers, lakini ile nitakwambia ni kuwa tutaweza kupata wasichana kwa siku ya leo ambao pia itaweza kuhusishwa kwa KDF, kwa sababu tuko na shughuli muhimu sana ya kuhusisha wasichana kwa jeshi. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripoti ya TV47, mimi ni Mike Kagwango. Mbali na hayo, mojawapo ya nguzo muhimu ya serikali ya kaunti ya Nairobi ni pamoja na uwajibikaji, wazi, ubora, ufikiaji uadilifu, usawa na kazi kwa pamoja. Ila siku ya leo shirika linalotetea walipa ushuru la National Taxpayers Association limechambua ripoti hiyo ambayo ilitolewa na Auditor General ambayo inaonyesha matumizi mabaya ya pesa za umma. Siku mbili zilizopita katika uzinduzi wa BBI, Rais Uhuru Kenyatta alikashifu uongozi wa kaunti ya Nairobi kwa huduma mbovu ambazo wakazi wa Nairobi wanapata. Mkurugenzi mkuu wa shirika la NTA Irene Otieno amesema kwamba ripoti hiyo ya Attorney General inaonyesha wauzaji walilipwa kupita kiasi. Irene alisema wa kaunti hiyo wanafaa kufuata sheria. Je, unaona kuwa unapata huduma kutoka kwa serikali yako? Akiongea katika kongamano hilo, mkurugenzi wa shirika la National Taxpayers Association Irene Otieno alisema pamoja na shirika lao na Wakenya wengine wanaolipia kodi sawa wanajali sana ongezeko la bajeti katika miaka iliyopita. Aidha, pesa za umma katika kaunti hiyo haiwezi kudhibitishwa jinsi inavyotumika kwa sababu huduma hazijaboreshwa katika hospitali, shule, umaskini bado ni janga la kitaifa, barabara mbovu na shida zingine nyingi ambazo Wakenya wanakabiliana nazo. We are greatly concerned as residents of Nairobi and as an organization that the wage bill in Nairobi takes a significant part of the budget, and that wage bill, if you scrutinize it, the casual laborers take a significant part, and there is no accountability around that. So as a nation and right against the backdrop of the wage bill conference, we must scrutinize the wage bill to ensure that it is a wage bill that is full of integrity and we do not have any ghost workers. Bi Otieno alisema malipo ya wauzaji kupitia mfumo wa IFMIS ilionyesha kuwa wasambazaji wengi walilipwa kwa njia ya fedha jumla ya shilingi milioni 381 ambayo ilikuwa ikikiuka sheria. Vilevile shirika hilo limetoa wito kwa viongozi wa nchi hii kuwajibika na kuhudumia wananchi ipasavyo. We also note that there is a Public Financial Management Act that should guide how public funds are used. But there was a significant breach of that act, and we ask that both the County Assembly and the Senate pick up these issues together with the investigative agencies across all counties to ensure that there is a sanctity of the taxpayers' money. Wakenya waliohudhuria kongamano hilo la chambua walitoa lalama kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kusema hawapati huduma unaofaa. Kusema ukweli, nimeona maoni ya NTA, National Taxpayers Association,
imetuonyesha mambo makubwa ambayo inatendeka hapa Soweto. Kama kawaida, Soweto nimeona ya kwamba kama mimi mkazi, maji yanaleta shida. I think the president was very right by saying that the services that people are getting from the county governments and even to extension the national government is not actually enough to the extent to what we normally contribute as tax to both the governments. Aibu. Shame. Shame. Sofia Ali, TV 47. Mtazamaji, kuna jumbe hapa ambazo tumeweza kupata kupitia ile nambari yetu ya arafa ya 22047. Nitaweza kuisoma. Kusema mimi ni Halifa Oha kutoka Taveta Sub County, akisema kwamba waraka usambazwe hadi vijijini. Waraka usambazwe hadi vijijini. Nadhani itakuwa ni jambo la busara angalau wale ambao wanaishi pale mashinani waweze kuchambua kwa undani zaidi. Kabisa. Naam. Kwingineko ni kuwa mtazamaji, nafasi ya mratibu wa bajeti kwenye serikali kuu ipo wazi. Nafasi ambayo huwa kigezo muhimu wakati serikali za kaunti zinahitaji pesa kutoka kwa serikali kuu. Kwa sasa kaunti zinashuhudia ukame wa fedha kutokana na nafasi hii kuachwa wazi, wakitaka serikali kuu kuhakikisha nafasi hii imejazwa ndiposa ukame unaoshuhudiwa usuluhishwe. Mwanahabari wetu Clifford Dubi na taarifa hiyo. Huku msimu wa Christmas ukibisha hodi, mtazamo na matarajio ya wengi ni kuwa watakuwa na hela za kutosha zitakazowawezesha kukidhi mahitaji yao msimu huu. Lakini huenda hii kawa ni ndoto kwa wafanyikazi wa kaunti zote 47, na sasa imebainika kuwa kutoka mwezi Novemba tarehe 15, kaunti hazijapokea fedha za kuwalipa wafanyikazi wao pamoja na wale waliosambaza bidhaa. Haya yamebainika kutokana na nafasi ya mratibu wa bajeti katika serikali kuu kuwa wazi. Hivi majuzi baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi waliandamana hadi kwa ofisi za gavana wakidai pesa zao, na sasa shinikizo ni kwa serikali za kaunti kuwalipa, huku wafanyikazi hawa wakisema kuwa wanadhulumiwa. Shida ni tumekaa miezi ngapi? Ni miezi 4 ni 5 hatujalipwa mshahara. Unapata watoto wanafaa kule, nyumba inafaa ilipwe. Sasa tunashindwa tunaelekea wapi? Kazi yenye tumefanya hata kuja mashinani huko utaiona. Si lazima waambie, ukikuja mwenyewe utaiona. Basi tunataka tu hakie. Hata wakitaka kama wataka kutupatia kazi nyingine watulipe, basi waachane na waangalie watu wengine. Sio mara ya kwanza mwaka huu serikali za kaunti zinalalama kucheleweshwa kwa pesa kutoka kwa serikali kuu. Ni mwaka huu tu kesi iliwasilishwa kwenye mahakama ya upeo kutokana na kile wanasema kuwa ugatuzi haujapewa kipaumbele. In the first term of county government, we saw devolution being undermined through formulation and enactment of centralist policies and laws. The council sought judicial intervention severally to declare some of the laws unconstitutional since they weakened devolution. Kwa sasa mapendekezo ya baraza la magavana ni kuwa serikali kuu ihakikishe nafasi iliyoachwa wazi ijazwe, manake kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyikazi hawa kutawaathiri mno. Clifford Ndubi, TV 47, Nairobi. Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mchakato wa kubuni sera itakayowashinikiza wafanyabiashara na wahudumu wengine wanaohudumu mjini Kitale kuhakikisha wanalinda mazingira. Hayo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya mazingira kwenye kaunti hiyo, Godfrey Wekesa. Kulingana na Wekesa aliyezungumza kwenye shughuli ya kuzoa taka na kusafisha mji wa Kitale, shughuli iliyoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Victoria, amesema kuwa kubuniwa kwa sera hiyo kutasaidia kwa pakubwa katika kusafisha mji na hivyo kuboresha hadhi ya mji wa Kitale. Ni madhumuni yetu kama kaunti kwamba kila mwezi tuwe na siku ya usafi ambayo ni Jumaa ya mwisho wa mwezi. So leo tunaadhimisha hiyo lengo letu la kufanya usafi. Sasa kama kaunti tumeweka mikakati mbalimbali kuona kwamba mji huu wetu unapaki mji safi. Kwa mfano tunaendelea na kutengeneza sheria ambazo zinatunza mambo ya takataka katika tauni hii. Hiyo sheria imefika kwa assembly, hivi karibuni itapitishwa kuwa sheria, ambapo tutahitaji kila mtu umbali wa mita 5 kutoka penye anafanyia kazi ahakikishe kwamba kumekuwa sawa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Victoria lililoandaa shughuli hiyo kwa kushirikisha serikali ya kaunti amefichua kuwa majanga mengi hutukia kutokana na kudhorora kwa mazingira na kuelezea haja ya kuhamasisha umma dhidi ya uhifadhi wa mazingira. David Alulu ni mkurugenzi wa shirika hilo. Mazingira mabaya yanaathiri afya ya mtoto, na mtoto akiwa ameathirika hata kusoma hawezi akasoma. Kwa hivyo lengo la kwanza letu kwa sisi kuzingatia mambo ya kuhifadhi mazingira ni kuhakikisha kwamba watoto wetu na jamii zao wanakaa maisha mazuri, afya yao imehifadhiwa, tunajizuia maradhi kama kipindupindu, mambo ambayo yanasababisha watoto wakosa kwenda shuleni kwa sababu mtoto akiwa mgonjwa hataweza kwenda kusoma. So sisi kama shirika ambalo linazingatia afya ya mtoto na elimu ya mtoto, tunataka kuhakikisha kwamba mazingira ni masafi ili kuwezesha mtoto kuweza kusoma in a very conducive environment. Ni hatua iliyoshabikiwa na kina mama, huku wakitolea mfano mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliozuka katika shule ya msingi ya Chetoto, viungani mwa mji wa Kitale na mkabala na mtaa wa mabanda wa Kipsongo. Hali hiyo ilipelekea makumi ya wanafunzi wa shule hiyo kulazwa hospitalini kwa kuugua maradhi hayo. Nashukuru NGO ambayo imekuja hapa Kitale na wakaunganika na serikali yetu ya kaunti kwa ajili ya kutuelekeza sisi wananchi tuhakikishe ya kwamba mji wetu wa Kitale uko smart, ni msafi. Tunajua sisi mji wetu ukiwa msafi hata watoto wetu watakuwa salama. Si mbali sana ambao magonjwa imeshuka katika mji wa Kitale na ilianzia shuleni, watoto wakiwa shule, watoto walikonjeka, lakini sisi wazazi hatukufurahia. Kwa hivyo hili jambo limeanza na liendelee. Cha kutia moyo ni maafisa hao usalama walioihari kutenda haki kwa kushiriki shughuli hiyo ya kuzoa taka na kusafisha mji pamoja na chifu huyu. Ama kweli utumishi kwa wote na kwa taifa. Ni shughuli iliyovutia maafisa wa umma, hivyo kitoa changamoto kwa wafanyikazi wa serikali kuwa jukumu la kuhifadhi mazingira ni jukumu la kila Mkenya. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia. Na msafi kabisa mwanahabari wetu Boniface Baraza kwa taarifa hiyo. Kidogo namuona pale ameweka ile nani pale kwenye kichwa ile ya kuzuia vumbi. Na kwingineko ni kuwa kundi la kina mama huko Murang'a wamekuwa wakipanda miti ya bambu ambayo wanapata riziki yao, vilevile kukumbana na maporomoko ya udongo inayowakumba. Njeri Ndegwa na taarifa hiyo. Kundi moja la kina mama huko Maragwa Murang'a wamekuwa wakipokea mafunzo ya kutunza miti na vilevile kufaidi kutokana na miti hiyo. Wamekuwa wakipokea masomo haya kutoka shirika la Green Belt Movement. Hiyo kazi imetusaidia sana. Juu tulisaidiwa na Green Belt tukapata miasi. Ile imetusaidia sana. Hata tumepata hii miasi kwetu nyumbani. Kaunti ya Murang'a tunapatana na kundi la wanawake ambao wamekuwa wakipanda miti ya aina ya bambu na baadaye kutumia kutengeneza vyombo mbalimbali ambazo huwa wanauza. Na tunatumia hiyo mianzi kwa kazi ya kujenga, kutengeneza vifaa vya kurebesha kama shanga na vitu vya kutumia kwa jikoni wa kila mama. Na wakati huu ambapo maeneo mbalimbali yanakumbwa na maporomoko ya udongo, wameamua kupanda miti ili kuzuia matukio kama hayo. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Njeri Ndegwa. Na ripoti hiyo mwanahabari wetu kwa sasa itatupeleka katika mapumziko mafupi. Fiona, sijui kama hapo labda una ujumbe wote? Naam, tutaweza kusoma tu taarifa wakati tutakaporudi kutoka mapumzikoni, ama kidogo tuweze kuangazia mbili hivi. Moja ikiwa ni Victor na wapata kwa njia ya utendeti. Shukran sana Victor. Ingine ikiwa ni TV47 iko sawa kutoka Emining, kaunti ya Baringo. Huyu ni Moses Mando. Na msafi kabisa, tunashukuru kwa sababu kama tumesheheni kaunti 47 ni uhakikisho tosha. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, tunaelekea katika mapumziko mafupi. Tukirejea tunarejea na mengi zaidi. Usibanduke.
Kukutana na Pastor Sam aliyekuwa mwizi sugu, akaponea chupuchupu mara kadhaa. Ilimchapa, nikasikia pufu, nikaona kijana amepiga magoti, nikastep behind. Niliposimama nyuma, yule jamaa na yeye alikuwa pande ile, alikuwa anakuja kuchukua simu, akatoroka. Sasa hapo ndio nilikuja kugundua kumbe ilikuwa ni risasi. Yeye alianza kunigonga kichwa. Unaona hiyo kichwa yangu vile inakaa? Hiyo sio ajali. Huyo jamaa ni kukata, alikuwa anakata na ile shoka. Ila baadaye nikaenda kanisani hapo, kanisa ilikuwa ya Full Gospel, na pastor alipomaliza kuhubiri nikahisi nikana kwamba ninapaswa kuokoka. Na nikaenda hapo na Bwana, nikaenda nikapatiana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Hii ni dunia ya pili. Juzuu ya mui huwa mwema. Nami ni Wambugu Yusuf. Shukran sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wetu hapa kwenye runinga uipendayo ya TV47. Hizi zikiwa ni habari za shina, hizi zikiwa ni habari samahani za upeo wa TV47, tukiwa na mwenzangu Paul Kirobi. Na vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia kwenye arafa 22047 na kufuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook ambayo ni TV47, ambayo kwa sasa tuko live, na kwenye mtandao wa Twitter ni @TV47KE. Tukisonga mbele kwa sasa tunadunda viwanjani. Klabu cha Kakamega Homeboys kimesajili ushindi dhidi ya Mathare United katika mechi ya ligi kuu nchini iliyochezwa leo alasiri. Magoli ya Homeboys yamefungwa na Peter Thiongo na David Okoth, na John Okoth akiwafungia Mathare United. Hii hapa ratiba ya mechi za weekendi. Mechi hizo zitaendelea siku ya Jumamosi, ambapo Nzoia Sugar wataalika AFC Leopards kuanzia saa 9 alasiri ugani Umia Sports Complex. Gor Mahia wacheza dhidi ya Ulinzi Stars ugani Moi County ya Kisumu. Kariobangi Sharks wapige dhidi ya KCB ugani Kasarani kuanzia saa 9 alasiri, kisha Wazito wapige dhidi ya Chemelil ugani Kenyatta County ya Machakos. Siku ya Jumapili itakuwa zamu ya Tusker dhidi ya Bandari ugani Ruaraka kuanzia saa 9 alasiri. Western Stima wacheza dhidi ya Sofapaka ugani Moi County ya Kisumu, kisha Zoo Kericho wacheza dhidi ya Kisumu Stars ugani Kericho Green Stadium. Kwingineko, Mkenya Angela Okutoyo amefuzu fainali ya mashindano ya tenisi ya ITF World Tour yanayoendelea jijini Nairobi, kama anavyoarifu ripota wetu Johnson Sagini akiarifu kwa kina. Mkenya Angela Okutoyo ana matumaini ya kutoa ubingwa wa wachezaji wasizidi miaka 18 katika mashindano ya tenisi ya ITF World Tour yanaendelea katika jiji la Nairobi, atakapokutana na Aisha Niyonkuru wa Burundi katika fainali siku ya Jumamosi katika uga wa Nairobi Club. It's just going to be a normal match. Not easy, not tough. It's just going to be normal. Like any other matches I've been playing. It's a match, so you can't predict. So you just go out there and play your game, and the outcome, if it doesn't matter, if you win, it's fine. If you lose, there's always a next time. Angela aliyasema haya baada ya kumbwaga Maria Sheril raia wa Misri kwa seti 2-0 za 6-4 na 6-2 kwenye nusu fainali ya kwanza iliyochezwa siku ya Ijumaa katika uga wa Nairobi Club. Mpinzani wa Okutoyi Aisha Niyonkuru alimlaza Leila Shukri kutoka Misri seti 2-0 za 6-2 na 6-4 kwenye nusu fainali ya pili. Fainali itachezwa siku ya Jumamosi. Kwenye mashindano ya wasiozidi miaka 14, mechi za raundi ya 16 hazikutamatika baada ya mvua kusitisha ratiba ya siku na kupelekea viwanja kuloa maji. Jason Sagini, TV47, michezo. Asante sana mwanahabari wetu wa michezo Jason Sagini. Anasema ni mwite Jason, sio Jason. Ama ni Jason atatuambia. Naam, tukisalia viwanjani ni kuwa mlinda lango wa timu ya Ulinzi Stars Timothy Odhiambo ndiye mchezaji bora wa mwezi wa 10 kulingana na muungano wa wanahabari wa michezo nchini SJAC kwa ushirikiano na kampuni ya LG. Odhiambo amewashinda Lawrence Juma wa Gor Mahia na Kevin Kimani wa Mathare United kutwaa taji hilo.
for October 2019 is awarded to jina ambazo ziko hapa is Timothy Odhiambo. This is just the beginning, but always there is a end. So I just work hard to make the ends meet. It depends with you as a goalkeeper. It's all about communication. If you can communicate, even if you don't know how to hold the ball, you can just do better. Because communications means a lot to the defenders and to them. Naam, safi kabisa mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya michezo kwa sasa itatufungia upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Na kama tulivyokuwa tumewaarifu wale watazamaji wetu, tunasema kwamba ni public demand kwamba tutakuwa na rematch ya dance hapa studioni. Wiki iliyopita niliweza kukushinda. Hamna vya kushindana. Iko mashindano, naona mtazamaji aliona kwamba ilikuwa ni mashindano Kirobi. Watu wengi pale wakawa wanasema kwamba mimi na dance kama sponsor. Nataka tuonane leo tu dance ile ambayo tunasema ni lakini dance. Si ukweli ulikuwa una dance hivi. Na tunajua huo ni ule mwendo wa baba. Akidance hivi ana dance kama Kirobi, wacha kutuchezea. Unatucheza. Kwa sasa twende pale kwenye uwanja. Twende kwenye uwanja twende uwanjani, lakini kidogo wacha tuangalie kama tuko na arafa ambazo mtazamaji ameweza kututumia wakati tukiwapa taarifa. Tunaona kwamba ni moja ambayo anasema ni TV47 nikiwa Baringo, jina langu ni Moses Mandu. Na asante sana. Hizo zilikuwa tu baadhi ya taarifa ama arafa ambazo tuliweza kuzipata kupitia nambari yetu ya 22047. Lakini mtazamaji, kabla hatujaenda kwenye huu uga, ningependa kuuliza Kirobi swali moja. Kati ya mimi na wewe, unaona ni nani atakaye kuwa mshindi pale? Mimi nitakuwa mshindi kwa sababu siwezi nikataja sababu. Taja sababu ili mtazamaji aweze kuwa yeye ndo wa kuhakiki nani ni mshindi. Basi tahakiki pale tutakapokuwa uwanjani. Sawa basi, mwelekezi wangu anatuambia kwamba ile ngoma iko tayari. Wacha tujivae tukienda. Naam. Kirobi, na usinicheze leo. Naam, bila shaka siwezi nikakucheza. Wacha nikakutalisha. Naam. Mwelekezi Otimbi na Timbelio.